Wanaongozwa na deputy Rigiji. Anakuja kabisa hapa kwa karibu. Haya wanakuja kumalizia sasa. Felix Koske yuko pale Republic Service. Julius Meli anakuja. Wanapanda mlima. Wanapanda mlima si rahisi. Kupanda mlima si rahisi jamani. Wanakuja taratibu. Haya sawa anguka sana nataka apande juu. I want to be my coffee. Haya, watu wengi wako na juu kabisa tumfaie, kabisa tumfaie. Asante sana. Thank you very much. Hello Public Service. Hii ni manda kama na wetu. Hello Public Service kwa hapo. Kuna foto. Nasikia Hello Public Service kwa namba 2. Kwa hivyo kama anakuja pale hii tafadhali. Yes. Bana PS wetu, njyo pande hii pia. Mene juu. Yes. Wape Honorable Julius Meli. Honorable Julius Meli. Mbunge wetu kutoka Tindiret, njyo hapa juu. Asante sana. Basi, mabicha. Mabicha sasa. Na tuwapige makofi. Ongea wajima ya tuwapige makofi zangu na vigelegele. Asante. Thank you so much for finishing that race. It was not easy. Asante sana. Thank you Head of Public Service, thank you so much. Asante, tafadhali, anaweza onesha medali yake polepole. Thank you for participating. Na wakati kama huu, tunataka pia race kama hiyo, muongee na president, tukuje kule Madhila, tukimbie pia. Yes, asante sana. Athletics Kenya wako tayari, tutakuja mpaka kule Madhila. Mheshimiwa Deputy President, kwa ile masaa amepitia. Amepitia sekunde 59.9 amefunja rekodi yake mwenyewe. Basi tutaanza sasa kuelekeza program for presentation.